Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 15 ya mwezi wa sita, karibu kwenye kipindi hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Tunaendelea na tathmini ya mambo 7 ya kuzingatia kwa watu ambao wanahusiana nao kama wafanyakazi kwenye biashara yako ili kuwa na ufanisi wa kiuchumi. Mambo 7, tulishazungumza mambo 4. Jana nilikuwa nakupa jambo la 4 ya kwamba kila mfanyakazi afanywe tathmini. Na nikakuacha na swali ya kwamba baada ya tathmini kufanyika nini unatakiwa kufanya. Na hiyo inatupelekea kuangalia jambo la 5. Jambo la 5 ni kwamba baada ya kufanya tathmini chukua hatua stahiki. Baada ya kufanya tathmini hakikisha unachukua hatua stahiki. Kila tathmini utakayofanya ifuatane na hatua stahiki za kuchukua. Na hapa ushauri wangu ingekuwa ni kwamba kwa mtu aliyefanya vizuri sharti apewe motisha kwa kufanya kwake vizuri, na yule ambaye amefanya vibaya au amefanya chini ya matarajio, chini ya kiwango, basi awajibishwe. Na kuwajibishwa inaweza ikawa aidha kwa kupewa adhabu au waone ni sehemu gani anahitaji kuboreshwa. Kuna mtu anaweza kama amefanya chini ya kiwango, lakini unaona kuna vitu akiboreshwa atafanya vizuri zaidi. Hizo jitihada za kuboreshwa zichukuliwe. Kwenye ule mfano wa talanta kwenye Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari ule wa 25 na kuendelea mpaka 20 na kuendelea mpaka 30, utaona ya kwamba aliyepewa talanta 5 alizizalisha zikawa 5 nyingine, akawa na 10, alipewa motisha. Biblia inasema alipewa umiliki wa ufalme, na zile talanta 10 akapewa miji 10 labda ya kumiliki. Alipewa talanta 2 zikawa 4 au 5, naye alipewa motisha kwa kupewa eneo la umiliki la ufalme. Hawa walipewa motisha kwa kufanya vizuri. Lakini aliyepewa talanta 1 alipewa adhabu kwa sababu hakuizalisha. Biblia inasema alitupwa nje na akanyang'anywa ile talanta 1 aliyokuwa nayo, akatupwa kwenye giza. Hiyo ni adhabu. Na unaona alipewa adhabu, lakini bwana wake alijaribu kumsemesha kwa kumwambia, hii talanta yangu ungeweza kuiweka kwa watoa riba, nayo ningeikuta iliyo kwangu na imezaa. Ungeweza kuwapa wafanya biashara watoa riba na ingezaa. Umeona, kuliko kuna eneo la kuboresha. Sijui kwa nini yule bwana aliamua kumtupa kwenye giza. Pengine aliona ni mtu ambaye hata huo uboreshaji ambao anajaribu kumpa asingeweza kufanyia kazi tena, kwa hiyo akaamua kutupwa. Lakini kuna wafanyakazi ambao hawafanyi vizuri kwa sababu ya kutokujua au kukosa elimu fulani. Wangepewa ile elimu, wangepewa nafasi, wangefanya vizuri zaidi. Bwana mmoja kwenye Injili ya Luka, unakumbuka, ambaye Bwana Yesu alipita akatafuta matunda juu ya mtini na asione. Na kwa miaka 3 ule mtini haukuzaa. Na Mungu akawa ameamuru ukatwe. Akaambiwa huu mtini sasa ukatwe. Sasa nimepita hapa kwa miaka 3 hauna matunda. Na hiyo ni Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 6 hadi wa 9. Kusomea ile habari pale sura ya 13 Injili ya Luka mstari wa 6 hadi wa 9. Biblia inasema, kanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama miaka 3 hii na aje nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Usipokuwa na matunda, Biblia inasema unaharibu hata nchi. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Nataka uone kipengele cha mwisho, mstari wa 8 sura ya 13 Injili ya Luka. Huyu bwana aliambiwa ukate mti, akasema nipe mwaka huu tena nao niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Kwa hiyo kuna wafanyakazi ambao sio tu kwa sababu hajafanya vizuri umfukuze. Unaona ya kwamba akipaliliwa, akipewa elimu inayostahili, akitiliwa samadi, akipewa vitu motisha fulani ambazo pengine anastahili kupewa, anaweza akazaa matunda. Sasa ukifanya vyote hivyo ukaona hazai matunda, then unaweza kumuondoa kazini, unaweza kumfukuza kazi. Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 8, unakumbuka habari ya yule bwana wakili. Biblia inasema mstari wa 8, bwana wake aliacha kumfukuza kazi. Kwa nini? Kwa sababu anasema mstari wa 8, yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nini kilitokea? Huyu alikuwa anasulumiwa kwa udhalimu, kwa ubadhirifu.
na aliambiwa atoe hesabu, kama unakumbuka mstari wa 2 sura ya 16, ili afukuzwe kazi. Lakini akajitathmini, akaona kuna eneo hakufanya vizuri, akaamua kwenda kulifanya vizuri kabla hata ya bwana wake kumwambia nini cha kufanya. Akaenda akakusanya madeni ambayo yalikuwa hayajakusanywa kwa muda mrefu na pengine ingekuwa hasara, kwa kuwapa watu discount, kwa kuwapa watu pungufu ya ulipaji, nafuu ya ulipaji, na wakaweza kulipa madeni yao, na hilo likawa ni jambo zuri kwa bwana wake. Badala ya kufukuzwa kazi, akapewa muda tena wa kuendelea kukaa kazini, pengine kwa kupandishwa cheo. Kwa hiyo hakikisha baada ya kufanya tathmini na wafanyakazi wako, kwa pamoja mnakubaliana ni nini cha kuboresha ili wafanye vizuri zaidi, au kama hakuna cha kuboresha, mnakubaliana kwamba kazi imewashinda na kwa hiyo wafukuze kazi, au mkubali kusitisha kama ni mikataba mlionayo, ili muendelee kuwa na mahusiano ambayo ni mazuri, na pengine wakafanya vizuri sehemu zingine za kazi kuliko kuendelea kukaa na watu ambao hawana tija ya uzalishaji. Usifanye tathmini ukaacha kuchukua hatua. Kila tathmini unayofanya, hakikisha umechukua hatua za kuboresha uzalishaji na biashara yako, kwako binafsi na kwa mwajiriwa wako binafsi, lakini pia kwa kampuni kama unafanya kwa kampuni au taasisi kwa ujumla, na hiyo italeta tija kubwa katika ufanisi na kufanikiwa kiuchumi. Mtu yoyote asiyefanya tathmini hawezi kuwa na fanikio la kiuchumi, na mtu yoyote anayefanya tathmini lakini asichukue hatua za kumfanya awe bora zaidi hawezi kuwa na mafanikio ya kiuchumi. Mungu akubariki. Mwaka huu usikae bila kufanya tathmini, wala usikae bila kuchukua hatua. Hakikisha unafanya tathmini na unachukua hatua za kiuboreshaji, ili usiwe mtu asiyekuwa na matunda. Na Mungu akubariki unapofanya hivyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tukutane kesho tunavyoendelea na mambo haya 7 ya kuangalia ili kuboresha watu wafanya kazi kwenye biashara yako. Mungu akubariki sana.